Ninaomba utimize wakati ukifika. Nikifuatisha jambo la mwisho, gavana wetu wa Kakamega, wa jimbo la Kakamega, najua naomba deputy kwa hapa akufikishie habari hii. Umelima barabara sehemu zingine unaweka malami. Hapa na mabono tumeumia kwa miaka 10. Tena tukuje tuumie kweli. Ninakusii wakati ukifika, wamekuomba barabara ya Yesu kwenda Kimote. Utuwekee lami. Usipoweka uembe ni ule ule. Asante. Asante sana atakuwa uwepo wa SG wa jini ya Mheshimiwa Cleo Malala. Asante sana pamoja na Mheshimiwa Rashid Jesa. Karibu. Usema hadi mjini tafadhali. Kanisa takatifu, wageni wote ambao wamekuja kusikizia neno zake, na wasalamia katika jina la Yesu. Mrembe mlobozi. Mrembe mkono kidogo. Mrembe mlobozi. Mwenye amesimama hapa anaitwa Stanley Waiswa. Mimi ndio nisimama kwa kiti cha UDA kwa kampeni zenye zilipita. Nataka niseme jambo moja. Mwaka jana ulikuwa naona mwenda zake akitafuta kura. Nilikuwa natafuta kura upande mwingine. Kweli wa mambo ni kwamba tulikuwa tunafanyia pamoja. Uwezi ukafikiria kwamba alikuwa mpinzani wangu. Kuonyesha alikuwa mpinzani wangu, hata mimi nimekuwa co-chair person kwa matanga yake. Silikuonyesha tunafanyia pamoja. Sasa ile ambayo nasema, sisi wote ambao tutaonyesha mapenzi kwa mwenda zake, lazima tuige mfano alikuwa na maadili gani ya kuiga. Tuendeleze hayo maadili kama njia ya kumkumbuka yeye. Asante. Asanteni sana.